warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من شرها. بعد مشكور مجزم سبحانه وتعالى نقول تتيرما sallallahu alayhi wa sallam wa binwa wa islamu na wa usia pamoja na kujusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wa mchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani takatifu kwa darasa ambayo tutakuwa nayo leo, baada ya sisi kuhatimisha suratu Saf, na leo tunataka kuianza suratu Jumua. Suratu Jumua ni sura yenye aya 11 na ni sura yenye habari tofauti tofauti, japokuwa aya zake ni kidogo, tunazosema ni 11. Sura hii kama anavyoeleza wanavyoni ni sura madaniya, na tunaposema sura madaniya ni sura ambayo iliteremka Madina. Wengi huwa wakisema na kutumia lugha hii kwamba ni sura iliyoteremka Madina, au ukisikia mara nyingine mtu akwambia suratul makkiyatun, ukwambia ni sura iliyoteremka Maka. Lakini kwa maelezo ambayo yanakuwa ni mazuri yanayomtoa mtu katika utata, mtu akitaka kusema suratul makkiyatun au suratul madaniyatun, ni kusema sura iliyoteremka kabla ya hijra, itakuwa ni suratul makkiyatun. Yani akiwa mtume maisha yake bado ni ya Maka, hiyo tunaweza kusema ni suratul makkiya, yani imeteremshwa kabla ya mtume kuhama Maka kwenda Madina. Na tunaposema suratul madaniya tu, kwa kujitoa katika wasiwasi na utata, ni kusema ni sura ambayo imeteremka baada ya mtume kuhama Maka kwenda Madina. Kwa nini tusema hivi? Tusema hivi kwa sababu zenyewe ni hizi.
tunaposema sura imeteremka Maka, huenda mtume akawa alipoteremshiwa ile sura uko nje ya hiyo Maka. Huenda mtume akawa alipoteremshiwa ile sura yuko nje ya mji wa Madina. Sasa tunaposema kuwa ni suratun makkiyatun, sura ya Maka, ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajahama hii sura ilimteremkia pindi alipokuwa maisha yake ni ya Maka. Na tunaposema Madaniya, ni sura iliyoteremka baada ya mtume kuhama Maka. Hili linakutoa katika wasiwasi, sawa iwe iliteremka akiwa mtume uko nje ya Maka au iliteremka akiwa mtume sallallahu alaihi wasallam uko nje ya Madina. Lakini maadamu maisha yake ya Madina inapoitwa Madaniya ni sawa na madamu maisha yake ni ya Maka, wakati hiyo tunaposema Makia itakuwa ni sawa, haina wasiwasi. Sura imepewa jina ikaitwa Suratul Jumua. Moja kati ya sababu ya kupewa sura hii kuwa ni Suratul Jumua, inazungumzia adabu na sheria za siku ya Ijumaa. Tunaposema sheria ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku hii ameiweka sala special, inajulikana kwa jina kuwa ni Salatul Jumua. Kwa hivyo hii ni moja kati ya sababu ambazo imeitwa sura hii kuwa ni Suratul Jumua. Pili ni kisa pia cha kuteremka aya inayozungumzia mambo ya sala ya Ijumaa na tokeo lililompata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya siku ya Ijumaa, wakati alipokuwa amesimama anahutubia, jamaa wake wakainuka wakatoka kwa kuwa wanakimbilia msafara. Ulikuja na vyakula ukiwa na mangoma na matarumbeta, watu wakatoka msikitini. Tutafika kuyaeleza haya na sababu hii wakati tutakapofika katika aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi jum'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharrubihi. Kwa nini vile vile imeitwa hii siku sasa kuwa imeitwa yaumul jum'a? Kuna kitu kingine pia yafaa watu wakipeleleze. Ukiangalia masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapa majina kulingana na idadi, isipokuwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Hizi hazikuitwa kwa idadi. Ukiangalia Al-Ahad ni idadi hiyo kwa Kiarabu moja, Al-Ithnain hii ni idadi ngapi? Mbili. Ath-Thulatha katika tasnif tatu. Al-Arbi'a ukiangalia katika tasnif ni nne. Al-Khamis katika tasnif utaikuta hiyo ni ngapi? Tano. Kwa hivyo majina haya yamepewa, siku hizi zimeitwa kulingana na idadi, majina yake ya idadi. Walakin al-jum'ata, lakini Ijumaa haina jina la idadi, na Jumamosi haina pia jina la idadi. Sasa basi wanavyoni wamesema, waliyesema
katika mambo ambayo ukiyapeleleza kwa fahamu alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana kuwa hivyo. Kuna wasema ya kuwa imepewa jina Yaumul Jum'a kuwa ni jina la kuonyesha kukamilisha Mwenyezi Mungu kuumba viumbe vyake, kwamba ilijumuika kumalizika kule kuumba viumbe vyake. Mwenyezi Mungu asema, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardh fi sittati ayyam. Hapo shughuli ya siku sita kujumuika kukamilika, wakasema wanavyoni, ndiyo kwa siku hii iliyobakia ikaitwa Yaumul Jumua. Hii ni moja. Nyingine wakasema siku hii imeitwa Yaumul Jumua kwa kuwa ni siku ya mkusanyiko, na inalingana kabisa, kwa sababu Waarabu walikuwa wakikusanyika katika siku inayoitwa Yaum Aruba kabla ya kuitwa hii Yaum Juma, wakiita Yaum Aruba. Na Yaum Aruba walikuwa wakikusanyika, mmoja aliyekuwa akikusanya watu kuwahutubia siku hii alikuwa ni mmoja katika mababu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ka'b bin Luwai. Wale wanaojua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja kati ya mababu wake anaitwa nani? Ka'b bin Luwai. Anaitwa kifika bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Luwai, unaendelea kabisa. Alikuwa ana kawaida akikusanya watu ndani ya siku hii ya Yaum Aruba, akiwahutubia na kuwapa mawaidha, ndipo kisha wenyewe wakaita Yaumul Jumua. Vile vile ni siku ambayo watu watakusanyika, siku ambayo kiyama kitafanyaje? Kitasimama. Ndipo uje upate hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa asema kuwa katika siku ambayo ni bora iliyochomokezewa na jua ni siku ya Ijumaa. Fihi, ndani ya siku hii, khuliqa Adam, kaumbwa baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii akamuumba Adam alayhi salam. Wa fihi, na ndani ya siku hii, udkhila aljanna, Adam aliingizwa katika janna. Wa fihi, na katika siku hii, ukhrija minha, Adam alitolewa katika hiyo janna. Wala takumu sa'atu, wala kitosimama kiyama, illa fi yaumil jum'ati, isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ukiangalia mambo yalokusanyika makubwa makubwa yamekusanyika ndani ya siku hii, khalqi Adam, kuumba Adam, si jambo dogo katika tarehe ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu kamtangaza mbele ya malaika ya kuwa inni khaliqul bashara min tin,
inaumba kiumbe kutokana na udongo. Akasema tena, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi namleta katika hii ardhi khalifa, yani mtu ambaye atakuwa ni kiongozi katika hii ardhi. Kwa hivyo fihi khuliqa Adam, ni jambo kubwa. Wa fihi, na ndani ya siku hii, jambo lingine lilojumuika ni kwamba Adam alayhi salam udkhila aljanna, aliingizwa katika hii janna, ambayo aliambiwa ingia na ukae wewe na mkeo katika hii janna. Wa fihi, na ndani yake, ukhriya, tokeo la kutolewa, Adam alayhi salam. Kwa hivyo mambo haya yamejumuika ndani ya siku hii: kuumbwa, kuingizwa ndani ya pepo, kutolewa, mpaka ikafika wakati Nabiullah Musa alayhi salam fa arada an yaluma Adam alayhi salam, akataka kumlaumu Nabiullah Adam alayhi salam, akamwambia kwa nini ulifanya uliyoyafanya ukatutoa katika pepo? Adam amwambia, wataka kunilaumu kwa jambo ambalo si katika uwezo wangu, Mwenyezi Mungu ndiye alionikadiria. Hadithi inasema fahaja Adam Musa, Adam alayhi salam akamshinda Musa kwa hoja zake kwamba si kusudio langu, bali huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili alinikadiria. Lau ingelikuwa si mpango, mbona hakuadhibiwa Adam? Lau ingelikuwa si mpango, mbona maneno yakianza kabla ya kuumbwa Adam ameambiwa namleta ardhini, hakuambiwa namleta peponi? Sababu Allah anasema ya kuwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, lam yakulillah inni ja'ilun fil janna khalifa, hakusema hivyo Mwenyezi. Alisema mimi nataka kuweka katika ardhi, hajarukwa Adam. Sasa hayo mengine yalotokea Musa wataka kumlaumu Adam, ilikuwa ni process tu ili Adam aje afike ardhi, aingize katika bustani la pepo, ale mti aliyokataza, atolewe, aambiwe toka, shuka katika ardhi wewe na dhuria zako, na mule katika hiyo ardhi na mengineyo ambayo ni mazuri mutakayoyapata. Na la tatu lililojumuika ndani ya siku hii, ili tujue kwa nini imeitwa Ijumaa, ni tukio kubwa ambalo kulluna nantadhiruha, sote tunalingojea. Tokeo kubwa ambalo sote tunalingojea ni tokeo la kiyama. Na Mtume amesema wala takumu saatu wala kitosimama kiyama illa fi yaumi ljumuati, isipokuwa siku ya Ijumaa. Hili pia ni katika sababu ambazo wanavyoni wametaja kwa nini imeitwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo makubwa aliyoyaweka, ja'ala fiha sa'ata,
amejalia fihi sana, akajalia akaiweka siku, la yuwafiquha abdul mu'min, hatawafikiana nayo mja aliyomuumini akawa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na akaipata ile saa, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa aliloliomba. Sasa hapa pia ujue ni siku ambayo hujumuika dua za waumini wote wakiwa wanailinda ile saa, isipokuwa mtu ambaye amepumbaa. Lakini mtu wa kweli kweli mwenye hamu kwa yale aliyoelezwa na Mtume katika mazuri, hawezi kupumbaa akapoteza siku hiyo. Kwa hivyo hujumuika dua za watu wakati wote siku hiyo, wanailinda saa hii iliyowekwa ndani ya siku hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii akisema yusabbihu lillah, vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma fi samawati, vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyomo ardhini, al-malikil quddus, Mwenyezi Mungu mfalme aliyetakasika, al-aziz mshindi, al-hakim hakim. Aya hii ya kwanza ni karibu maneno yote tumewahi kuyatafsiri, manake katika miaka iliyopita tulitafsiri suratul Hadid, na suratul Hadid inaanza yusabbihu lillah au sabbaha lillah. Kwa hivyo tumetafsiri sura ambayo inaanza na sabbaha lillah, tumetafsiri sura ambayo inaanza na yusabbihu lillah. Kivyovyote ilivyo, tumetafsiri suratul Hadid, tumetafsiri suratul Ashr, tumetafsiri suratu Saff, na zote zina neno hili la tasbihi. Kwa hivyo kuna yusabbihu, kuna sabbaha na kuna sabbih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa njia zote ili ujue neno la tasbih au kumsabihi Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, ili ujue vile vile kumsabihi Mwenyezi Mungu vinavyomsabihi ni vingi sana, wewe ikiwa utalemaa ujitoe kando ukumbaye usimsabihi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tushika na neno analosema Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya tasbih, ya kuwa wa in min shay'in, wala hakuna katika chochote, illa yusabbihu bihamdi, isipokuwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake njema alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mti, ndege, hata majabani. Ndipo mmoja katika masahaba alipoulizwa hiki kigogo kinamsabihi, akasema kilipokuwa kina rutuba kilikuwa kikimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tuliyaeleza kwa urefu tulipokuwa tunaizungumzia suratul Ashr, kisha tukafika pia katika maudhui baada ya kuwa
tuifuatilia suratul mumtahina, lakini tuko katika hashir tulipozungumza mimbari ya mtume ulia. Msisahau katika darasa zetu iko maudhui ambayo inasema kilio cha mimbari ya mtume. Tuliyazungumza sana haya, lakini sasa hapo unaposikia kwa Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillah, vinamsabihi Mwenyezi Mungu, yafaa kujiulize kati ya hivi vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu mimi nimo katika orodha? Nimo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitaja kwa jumla. Je, umo katika kutaja ama wewe humo? Na ikiwa humo umepumbaa sana, kwa sababu tasbihi kule kusema subhanallah wa bihamdi, wajua inakufanya nini? Unaposema subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim, inakufanyia nini? Rudi katika maneno tunayoyasikia kila saa, kalimata maneno ya Mtume, maneno mawili khafifatani, mepesi alisani juu ya ulimi, thaqilatani mazito fil mizani, katika mizani aliyoiweka Mwenyezi Mungu ya kupima amani. Habibata ila rahman, vinapopendeza vilima hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Chukua vilima viwili, kalimata vyepesi, sifa ya kwanza vimepewa uwepesi. Sasa ikiwa ni vyepesi, wallahi kwa yoyote anayeamini kuwa yeye ni Muislamu wa kisawasawa, hamlemei vilima hivi. Ikiwa unayakini kuwa wewe ni Muislamu, unayakini kuwa wewe ni mumin, havikulemei vilima hivi wala uvionelee uzito. Kwa hivyo ikiwa wewe umeamini kuwa ni muumini wa kisawasawa, hakutijua wala hakupambazuki bila ya kuzikariri vilima hivi: subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Ukaulizwa kwa leo hili neno umelisema mara ngapi? Umelisema mara ngapi subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim? Yaweza kuwa mtihani ukapata mtu akakwambia sijasema hata mara moja. Umelemewa, umelemewa na hiki kilima, hukiwezi kukibeba, hukukiweka katika ulimi wako. Na ambapo Mtume amesema khafifatani, ni vyepesi, kwa nini havikuwa vyepesi katika ulimi wako vikawa vitakaribu? Kalimatani khafifatani, vyepesi. Ikiwa umepita masiku husemi, ina maana umelemewa mpaka huwezi kukisema kilima kama hiki. Yani ashghalaka ghairu hadhihi hatani hataini kalimatani, vimekushughulisha menginevo visipokuwa hivi vilima viwili, mpaka ukawakilika navyo hivi viwili. Kuna mambo mengine yamekushughulisha ukalemewa, ukawa hivi huviwezi kuvibeba. Yapita siku hujasema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim. Kwanza tuyaangalieni maneno ya Mtume kisawasawa. Tumenasema ni vyepesi, kwako wewe usiyevitaja ni vizito.
vizito, ni vizito. Thaqilatan fil mizan, ni vizito katika mizan. La pili, ina maana kila siku wakosa kuishindilia na kuifanya nzito mizani yako. Ikiwa huisemi bismillah, ye wataka wenda kuwa ni katika wale wa amma man khaffat mawazinu fa umuhu hawia. Kwa nini hukimilii hii aya ya mbele kabla hii ya suwe soma? Fa amma man thakulat mawazinu fa huwa fi ishatin arabia. Ama yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, atakuwa katika maisha yaloridhiwa. Na maisha yaloridhiwa ni kwa mtu mwenye mizani nzito, na mizani mfanya nzito miongoni mwa mambo ambayo au maneno ambayo huifanya mizani iwe nzito ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hili ni la pili katika maneno haya yote. Thaqilatan fil mizan, habibatan ila rahman, vinapendeza kwa Mwenyezi. Ina maana wakosa kuyatia mapenzi kwa Mwenyezi Mungu wewe kila siku unapokosa kulifanya neno, kulisema neno hili. Kwa sababu kila unaposema subhanallah wa bihamdihi, wewe unaongeza mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu subhanallah. Kila siku unaongeza mapenzi yako kwa Mwenyezi. Ina maana kila ukikosa kusema mapenzi yako unayapunguza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita anaowapenda kwa sababu wao walipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya kwa hivyo ndiyo maana ya neno hili yusabbihu lillah. Kwa hivyo kuna viumbe tofauti wanaopenda kujipendekeza kwa Mwenyezi. Kuna viumbe tofauti ambao wanaopenda kuzifanya mizani zao nzito. Hatusemi kuku wala ndege wala nyani wala nyani wala nani wala nani, tuseme nyani wala nani. Tuasema viumbe tofauti jini na wanadamu ndio wanaozifanya mizani zao nzito kwa neno hili, na ndio wanaokosa kuzifanya nzito kwa neno hili. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu amekwambia yusabbihu lillah, mahala pengine akakwambia sabbaha lillah bimin sabbi, lugha yusabbihu inaonyesha kuendelea, inaonyesha wewe hata kama wapita njiani huleti adhkar, jua ule mtu naona una yumba yumba kwa upepo na nini, unamsabbihu Mwenyezi. Hayo uyae. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia basi wewe ulio duniani naye kuzungumzia haya vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu ma fi samawati, vile vilivyomo mbinguni. Yaani Mwenyezi Mungu ametumia ma ili itanganye vyote vyenye uhai
na visivyokuwa na uhai. Kwani wewe hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika ambao kutoka maumbo ya wamesujudu? Na katika sita kuna maneno gani? Subhanallah wa bihamdi. Hujui kwamba kuna malaika wameumbwa, wamerukuu, wala hawachoki. Je, wewe unaipata nafasi ya kupumzika? Usiipoteze fursa kama hii. Ni fursa kubwa. Kwa hivyo uwe ni katika wale wanaomsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma fis samawati. Kisha akwambia ma fil ardhi. Na vilivyomo ardhini. Usije ukaona kwamba ni malaika peke yake walioko juu. Na vilivyomo ardhini, wanadamu, wanyama, mimea, majini na wengineo. Vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema al-malik, na hatutosimama sana hapa katika neno al-malik kwa sababu tulipokuwa katika suratul hashr tulitafsiri asmaullah al-husna, tulitafsiri na katika neno al-malik lipo katika aya tulizotafsiri. Al-Malik Al-Quddus. Al-Quddus pia liko. Al-Aziz. Al-Aziz pia liko. Al-Hakim. Na neno Al-Hakim pia liko katika sura ile tulikuwa tukitafsiri Asma Allah al-Husna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni, kwa kuwa yeye ni mfalme anayepasa kusabihiwa, anayepasa kutakaswa. Hata ukakataa, Mwenyezi Mungu ametakasika. Hata ukatafuta kuni kusema nataka kumchafua, Mwenyezi Mungu hachafuki. Bali domo lako litakalozungumza machafu ndilo litakalochafuka. Hilo lijue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuchafuliwa na mdomo wako. Ikiwa ameweza kuwatetea viumbe wake wasichafuliwe na waja wake na akawakinga, atashindwa Mwenyezi Mungu kujikinga mwenyewe? Amewasafisha mitume wake, akawakinga mitume wake. Paka nakumbuka katika darasa tulizokuwa nazo tuligusia pia katika neno la mtume sallallahu alaihi wasallam, neno la Mwenyezi Mungu wakati aliposema inna shaniaka huwal abdar, hakika yule mwenye kukupiga wewe vita ndiye mwenye kukatika kati. Naona Mwenyezi Mungu atoa thibitisho ya kuwa yeye ametakasika, hawezi kuchafuliwa na mtu, na waja wake ambao amewatetea hawakuweza kuchafuliwa na mtu yote. Sasa unaposimama kutaka kumtia Mwenyezi Mungu ila au kumpa ila, huo mdomo wako ndio utakaochafuka kama walivyochafuka waliojaribu kufanya hivyo. Al-Malik al-Quddus. Al-Aziz, mshindi. Mshindi ambaye la yaghalibuhu shay. Lam yughlab wa la yughlab wa lam tughlab. Lam yughlab, hakuwahi kushindwa. Isibakie hapo, maana tukisema hakuwahi kushindwa tuweza kusema miaka kadhaa. Kama mfano unaposema kwa mwanadamu alipokuwa ni wakati wake hakuwahi kushindwa, hakuwahi kuvunjika rekodi. Lakini sasa alipo retire wamekuja wengine,
wakafanya mambo zaidi yake, itakuwa kwa kipindi hiki mfanyaji ameshindwa. Lakini Mwenyezi Mungu lam yughlab, hakushindwa na wala hashindwi, wala yughlab wala hashindwi, wala yughlaba na wala hatoshindwa. Kwa hivyo kabla, wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, hilo halipatikani. Mwenyezi Mungu ni aziz. Ndio kaona safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya ngamia wake, mara kukatokea ngamia nyuma, wakampita ngamia wa Mtume, na kawaida siku zote alikuwa hapiti. Wakakasirika maswahaba na wakapigwa na mshangao, wakenda kwa Mtume, ni vipi, mbona huyu ameshindwa leo ngamia wa Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakadha dunia, ndivyo ilivyo dunia na hivi viumbe, kuna siku utapita, kuna siku utapitwa, na kuna wakati utakujia, utakujia umeishiwa, uwezi lile jambo liko kilifanya kwa urahisi sana, lakini imekuja wakati huwezi. Tukuwa mfano, mtu pengine alikuwa ni mchezaji mpira hodari sana, akiletewa pasi basi autuliza mpira vizuri, au aweza kushambulia hapo moja kwa moja, lakini ije wakati pengine yuangalia mpira hasa na utu uzima umemwingia, alipoiona nafasi ya yule striker, ni nafasi yake ya kupiga tu na kufunga, akajaribu yeye pale akilipokaa, akasukuma mguu, mara tayari shiko umempiga. Ni wakati umefika, huwezi tena. Kisha mwingine mtukana na yule player, si zama zangu zile, pale ukosaje wamlaumu? Ni zama za kwamba zinakuja, ukawa katika hali fulani hukosi, lakini ikaja mabadiliko baadaye, ukawa hawezi tena pale. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumiliwi hivyo kwamba hakushindwa wakati fulani, wakati huo anashindwa, ama alipoendelea baadaye alishindwa. Al-Aziz mshindi, huko mbele mshindi, hivi sasa mshindi, baadaye hajashindwa, hashindwi, hatoshindwa. Na utaona amewashinda walokuwa ni wapinzani wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si walitaka, si walimtia Ibrahimu katika moto? Moto ulifanya kazi? Haukufanya kazi ya kumchoma Ibrahimu, ukafanya kazi ya kuchoma kuu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni aziz, hashindwi na kitimbi cha yoyote, kama anavyosema, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanatimba vitimbi, Mwenyezi Mungu apambua vitimbi vyao, wao wanapanga na mimi napambua. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajawahi kushindwa. Kwa Ibrahimu hakushindwa, tukija kwa Musa hakushindwa, kawashinda waganga na Firauna akaja akaharibishwa. Kwa Isa alayhi salam hakushindwa, wakati kulipopangwa njama ya kusulubiwa Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kuwa yeye ni aziz al-hakim. Mwenyezi Mungu ni hakim. Tunamuona baada hapa pia kwa Nabii Allah Muhammad, alikuwa aziz mshindi,
kumuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali ambapo alikuwa hana budi lazima amalize. Watu wanakuja mpaka katika pango, Mtume yuko ndani ya pango na wao wamesimama ndani juu ya katika mlango wa pango, lakini hakuna anayethubutu kuinamisha macho kuangalia miguuni mwake. Haikuja fikra kabisa. Na pale waliposimama katika mlango wa pango, ndipo kilipo chini yake kichwa cha Mtume na cha Abu Bakar radhiallahu anhu. Mpaka Abu Bakar amwambia Mtume, lau mmoja wao wale waliokuwa wanatutafuta angeliangalia miguuni mwake, la abasarana, angelituona sisi. Mpaka Mtume amwambia, wama baduka ya Abu Bakar, unani wewe Abu Bakar? Bithnaini, kwa wawili thalithuhuma Allah, watatu wao ni Mwenyezi Mungu. Aziz akashika Al-Hakim, mambo kuyapeleka kwa hikma zake, ametuma mitume kwa hikma zake, kaleta vitabu kwa hikma zake, anaweka kila kitu kwa mpangilio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba amefanya mambo kisha akahisi kwamba sivyo, watalibadilisha. Pengine shubha kama hii inaweza kukugusa pia, mbona kuna aya aliziteremsha kisha zikaondoshwa? Yeye mwenye akwambia, ma nansakh min ayati au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, hatufuti aya au kuisahaulisha katika akili zenu isipokuwa tunaleta iliyo bora zaidi. Sio kwamba ubora, kwamba aya hii si bora kuliko hii, ni kwamba Mwenyezi Mungu analeta ya maslahi zaidi kuliko yale ambayo alikuwa amealetea. Ni kwa nini? Kwa hikma yake kuwaona hali zenu mulivyo, kwamba hili ni asla min hadha, na pia kuwaonyesha kuwa yeye ni fa'alu lima yurid, ni mwenye kutenda analolitaka. Kwa hivyo Al-Aziz Al-Hakim, mshindi mwenye hikma Mwenyezi Mungu, na hakimu siku zote ni anaitwa yule ambaye yadhau al-ashyaa fi mawadhi'iha, huweka mambo mahali pake, yani kila analolifanya hulifanya kwa njia zake. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Hapa ndipo tutakapokomea insha Allah. Kesho bi'auni Allah Ta'ala tutakuja kuendeleza yaliyomo ndani ya sura al-Jumua. Kuna faida nyingi ambazo zinahitajika tuzipe maelezo, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hai, tuwe wazima, na tupate nafasi ya kulifanya hili. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa kuna swali.